Uhifadhi sio uadui kwa maisha ya watu, lakini ndio kujenga maisha ya watu. Kinyume chake kabisa. Kwa sababu kama haya maeneo yasingekuwa yanahifadhiwa, leo tungeshaanza kukosa mvua, tungekuwa tunapata mafuriko, tungekuwa tunapata magonjwa yanayotoka kwa wanyama kuja kwa binadamu na mifugo yetu. Tusingeishi hivi tunavyoishi leo. Kwa hivyo faida ya kutengeneza serikali inayotokana na watu, kupeleka watoto shule wakasoma, wakaelewa haya mambo, ndio imetusaidia mpaka leo tuko salama hivi tulivyo. Vinginevyo tungekosa mvua, tungekosa malisho, hata hiyo mifugo ambayo tunaizungumzia leo tusingeweza kuwa nayo. Sababu ingekufa kila nchi, lazima tuzungumzie uhifadhi wa mazingira yetu. Hifadhi kwa faida yetu, sio kwa sababu ya wanyama pori. Tunahifadhi kwa faida yetu sisi wenyewe. Hizi wanaziita ekolojia, ni lazima tuzihifadhi. Nia ya serikali kuanzisha huu mchakato, kwanza ni kuzingatia maombi ya wananchi kwamba wanataka kuwa na WMA. Lakini la pili, kuzingatia umuhimu wa kuhifadhi eneo la pori Tengefla Natural. Kwamba mwanzo tulikuwa tunafikiria kuhifadhi eneo lenye maji na eneo la milima hiyo ambayo mnaizungumzia, tulikuwa tunakusudia kufikiria hivyo. Lakini tunasema kiwa wananchi walishaomba WMA. Sasa kama wananchi waliomba WMA katika eneo hili hili, wenyewe walikuwa wanaishi hapa, manake walikuwa wanajua namna ambavyo WMA ingeweza kufanya kazi katika hili eneo. Tuwape WMA, lakini tuhifadhi hili eneo ambalo ni muhimu kiikolojia. Kwa hivyo sisi tumejibu tu maombi ya wananchi. Sasa tumejibuje? Ndio hivi. Inakubalika ama haikubaliki? Sasa ndio maana tumeanza huu mchakato wa kuzungumza, tuone kipi kinakubalika, kipi hakikubaliki. Tumalize huu mgogoro kwa amani, kwa ushirikiano, kwa umoja, kwa kuelewana bila kutumia nguvu. Hatutofika kwa sababu hawa wana mawazo tofauti na serikali imetoa maelekezo tofauti. Kwa hivyo hapo tutakwama. Kwa hivyo kadri mchakato unavyoendelea, bahati nzuri hapa tuna viongozi, tubadilishe mtazamo. Twende kwenye mtazamo ambao utajenga haya mapendekezo yaliyoletwa na wataalamu. Hata kama tusimalize leo, mimi haijalishi tumemaliza lini, tumeshaanzisha mchakato. Basi twende kwa mtazamo wa kujenga. Kwamba hapa nyie mnataka hivi, hapana, sisi tuna maoni tofauti. Tunadhani hapa tufanye hivi. Tumepata changamoto hii, hapa kuna watu, hapa kuna vijiji, hapa tulishajenga shule yetu, kwa nini mpaka usitoke nje ukatuacha sisi hapa? Hao ndio mambo ambayo tunapaswa kuyajadili ili tupate WMA halisi ya kiukweli kabisa. Lakini pia tupate pori la akiba halisi, hata kama ni madogo. Mimi kwangu hiyo sio issue. Kwangu walau maeneo nyeti yahifadhiwe. Imekuwa vizuri, tumefanya kikao hiki leo, na mmeona mapendekezo, mmeona, mmesikia, na sisi tumewasikia. Kwa hivyo tutakavyoendelea huko mbele, tutajua namna ya kuendelea. Tutaunda kamati kwa mapendekezo ambayo yametolewa hapa. Itakuwa na hawa wataalamu wetu, itakuwa na wajumbe kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, itakuwa na wajumbe kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, itakuwa na wajumbe kutoka kwenye jamii. Kamati hiyo anayemwakilisha katibu mkuu ndio maelekezo hayo. Kamati hiyo pia ichukua wajumbe kutoka wilaya ya Ngorongoro na wajumbe kutoka wilaya ya Monduli, ili wakafanye ground truthing. Wakafanye kazi ya kuangalia chini, wazungumze na wananchi kwenye vijiji vyote ambavyo vitakuwa vina utata. Kwamba kuna kijiji lazima kigawanywe nusu. Pale ni lazima kamati ifike, wasikie wale wananchi, ione malalamiko yao, ijue ukubwa wa eneo, wazungumze nao namna ya kuwa squeeze kwenye eneo linalobaki, ama kama ni kijiji chote kitapaswa kuondoka, basi kijulikane kinapo squeeze kinakwenda kuungana na kijiji gani. Lazima hiyo ifanyike. Ukweli haupingiki kwamba kule watu wamejenga mbalimbali. Hivyo vijiji unavyovizungumzia, yani nyumba moja iko hapa, nyingine ipo kule, nyingine ipo kule. Huo ni ukweli, huwezi kukwepa. Na kuna maeneo wala hayana watu. Huo ni ukweli. Sote tunapita huko, tunapita juu kwa ndege, tunaona
tunapita kwa gari tunaona. Huo ni ukweli. Nataka kummeza kamishna kwa kusema ukweli, lakini huo ni ukweli. Kwa hivyo tukiwa tunafikiria na kufanya maamuzi kizalendo kwa kuangalia uhalisia, tutasema ukweli na mtarahisisha hili zoezi. Kwa mbunge alikuwa anasema, ah, mbona mheshimiwa rais alisema watu waachwe wakae pale pale? Hapana, mheshimiwa rais alisema mambo yote. Naweka tu vizuri, maanake watu wananukuu vibaya. Mheshimiwa rais alisema mambo yote, na wakati anaagiza mimi nilikuwepo, sio kwamba nimeandikiwa tu kwa maandishi, lakini pia nilikuwepo. Alikuwa kimsingi anatuagiza sisi, mimi nilikuwepo pale Ikulu. Alisema hivi, angalieni namna ya kuwaacha wananchi ambao wako katika maeneo ya hifadhi, lakini bila kuathiri uhifadhi. Hilo ndio lilikuwa agizo. Alafu akasema tena mwisho kabisa, agizo lake la mwisho, akasema hii kamati ninayoiunda ya mawaziri, utakapoenda huko maeneo muhimu ya kiuhifadhi, hakikisheni yanaendelea kuhifadhiwa bila kuathiriwa. Mbona? Kwa hivyo maagizo yote yalikuwa wananchi waacho, lakini pia na maeneo ya hifadhi yaendelee kuhifadhiwa.